ndio wasee wetu walifeel msungu aliposema I give up. Imagine. I give up, you can have your country. If that was the feeling in 1963. Hivi imagine, chora hiyo picha tu. Ndugu yangu. Ah, ndugu yangu. It felt nice sana. Nakwambia jana hata mtu mwenye anakuanga mkono gamu. Unajua kuna watu tu watu wangi. Mkono glue. Wale. Kuna watu tu mkono glue, wesi yani wesi yake onangi jua. Yeah. Yeah. Mtu mwenye pesa yake anaisha kaisabu kwa mfuko. Hapa. Na anajua amegusa ngapi. Kama nani kiongozi ulishe mtajagi hapa. Mmoja huyu. Huyu. Huyu ndugu ya Uhuru. Mtu nani. Jina yake nalipotea. Huyu kiongozi wa opposition. Nani huyo? Nani? Sikuisi yako kwa serikali. Nani? Sikuisi yako kwa serikali. Samani ndelikuwa opposition. Ule alikuwa naongoza machosi Monday, TFS Monday. Aita nani? Mi hata niwe msao kani kati. Kuna nini? Kijana wake mmoja alifariki. Kijana wake mwingine hapo alikuwa mgonjwa kidogo. Kapotana isaiti karudi. Jina yake inanipotea kabisa. Umkumbuki kabisa. Ulitaja kabisa paka. Mkono wake ni mkono glue kabisa. Yani yake hayoni jua kabisa. Kikutolea kitu kwa mkono. Yani... siku moja ulimuona kwa rally akatoa pesa anapatia kama vile polisi anapatiwa you know si kama hii ya Ruto unasikia tu na nimetoa milioni ya vijana na nimetoa milioni ya mama sijawahi msikia akitoa kitu yoyote ya kina nani never yake itakuliwa kwa matanga peke yake yani si yake tu so jana hata wale wanakuanga gamu kama huyo na kuambia walikuwa wananunua unajaribu kusema naenda unaenda nini kwani unaogopa nini unaogopa nini unaogopa so we were actually waiting tuone kama saa 4 tutakujiwa that was one of the biggest things we were testing yeah. Waoga wakatoka saa 3 kwa uoga tu ile ya labda polisi au unajua haijalishi rais amesema nini inajalisha polisi walielewa vipi never be fooled by what the president said take it from a policeman uliza polisi rafiki yako wewe ulielewa aje kitu ya rais yeah so saa 4 ikafika hakuna mtu ametukujia saa 5 ikafika imagine hakuna tena matatu sina operate nje saa 6 kufika tukasema na kesho ni kazi hapo ndo ikawa steward sasa tukatoka. Sasa ni kuenda nyumbani. Mwenye anatupatia lift, anasema, tupitie kwa mlango wa police station. Tuone kama wako. Kufika kwa mlango yao, hawako. Tukapiga honi na tukaanza kuimba. Ya? Pi, pi, pi! He, he, he! Hamko kazi nini? Hawakutoka. Unaona kabisa ameka kwa ubinda. Haamini macho yake. Ya kwamba saa 6 watu wako nje. Saa 6 watu wanapiga kelele. Yes, man. Saa 6. Ndugu yangu. Leo tena tunapanga kurudia hivi. Sijui kama leo sasa tutapatikana. Msijaribu leo. Kesho msijaribu. Kesho sasa tutakuwa mbaya. Unajua kesho sasa ni weekend. Tunaamkia weekend. Ndugu, lakini wewe pia unajua unanga weekend. Unajua wewe mfanye kazi number 1 hapa kwa hii kampuni. Si Saturday uko kazini. Kama kawaida, sasa tutafanya nini captain? Wewe umestukia mkuja kuambiwa na management siku moja, Sunday uko unakuja kuosha vyombo. Wewe vyombo vya habari. Ala! Ebana karibu ndani ya masaa mengine matatu ya kipekee, masaa matatu ya burudani, masaa matatu ya vituko, masaa matatu ya vimbwanga, masaa matatu ya umbea, masaa matatu pia ya udaku. Ndani ya Milele FM, home of African hits. Call me Nkali Ray kwenye masiki yako paka 10 kamili mchana. This is your captain. My name is Captain Otos. Masimbo.